Mwanamke huyu amevaa miwani miwili, hata anapolala huivaa na hajawahi kuthubutu kuivua. Lakini leo anapoamka anatambua miwani yake imepotea. Muda mfupi baadaye anaona msichana mdogo aliyekaa karibu naye amevaa miwani yake. Anaogopa sana hadi anataka kufa, lakini bado anajaribu kulazimisha tabasamu, akimwomba msichana huyo amrudishie miwani yake. Lakini msichana anatikisa kichwa na kukataa. Katika wakati huu kamili, mwanamke huyo anapata mshtuko mkubwa, si kwa sababu amemkasirikia msichana huyo, bali kwa sababu ameona kitu cha kutisha sana. Anaogopa sana hadi anapoteza fahamu na kuanguka sakafuni. Kisha anajaribu kwa bidii sana kukandamiza hofu yake na kusimama polepole, ili kugundua kuwa kila mtu kwenye ndege anakumbwa na jambo hilo hilo. Anajua nini kitatokea baadaye. Anapiga mlango wa ndege kwa hamaki akitaka kushuka kwenye ndege. Kila mtu anadhani amepoteza akili, akimuonya kuwa watamuita polisi ikiwa ataendelea kufanya hivi. Lakini mwanamke huyo angependelea kwenda gerezani kuliko kubaki hapo, akiwaacha hawana chaguo. Ndege inalazimika kusimama kwa ajili yake tu. Wakati akiburuzwa, anaendelea kupiga kelele kila mtu ashuke kwenye ndege, na msichana huyo mdogo asiyejua lolote anampa miwani rubani wa ndege akimwambia amrudishie mwanamke huyo, akifikiri ni kosa lake. Lakini wakati mlango wa ndege unafungua na ndege kuondoka tena, mwanamke huyo anajua ni kuchelewa sana. Inageuka kuwa mwanamke huyo amekuwa akiona vizuka na majini tangu akiwa mtoto, hadi baba yake alipompa miwani mizuri na kumvalisha, hatimaye akimkinga na vitu hivyo vya kutisha. Kwa miaka yote hii, kabati la mwanamke huyo limejaa miwani, lakini bado haikuweza kumzuia baba yake kufariki. Na muda mfupi uliopita, kwa sababu msichana mdogo alichukua miwani yake kwa bahati mbaya, aliona vivuli vya msi vikijaza ndege nzima, ambayo ina maana ndege hiyo itaanguka. Na muda mfupi baada ya hapo, ndege hiyo ilianguka kama ilivyotarajiwa. Polisi mmoja mrembo anaona habari hizo na anafikiri mwanamke huyo ni mwenye shaka sana. Anaenda kisiri mahali ambapo mwanamke huyo anafanyia kazi, akitumia kisingizio cha kuwasumbua wateja, akimlazimisha bosi wake amvulishe miwani. Lakini sekunde hiyo hiyo, mwanamke huyo anatazama karibu naye kwa hofu kuu na kumshika mtu mmoja akimwambia asitoke nje ya duka. Lakini mtu huyo ana haraka ya kwenda kuonana na mpenzi wake kwenye gari na anampuuza kwa hasira. Na wakati anapotoka nje ya mlango, janga linatokea.